Hello, mambo vipi babtali? Tumetengeneza mihela mingi pale Kenya. Nataka nanunua helikopta sasa, helikopta. Mara ya kwanza kuvuta ngwai, nilisikia kama kichwa laniuma. Sasa mimi nataka Rolls Royce ya nyekundu kwa sababu nilielea kale ya blue. Blue tayari nawaka, nataka nyekundu sasa. Kenya ni kati ya kuna showbiz. Mara bien ni kipara, ilikomundi ya navatong. Sasa tunaelekea wapi? Ebu ngoja. Usi ya nakakaa Diamond huyu. Cheki. Simama hapo. Cheki. Me, I need $1 million. I need $1 million. Best rapper in Africa. Oji, kaka nipe tano. Nipe tano kaka. Ya kuna tano nakupatia. Ebu kuja hapa. Hii chain. Hizi ni pesa ya Azimio hii. Maniga vipi, mbona kwa hivyo? Ni pesa ya Azimio na hizi dula. Hizi mazi origi mani mbono. Bufungo hizi vitu kucheki. Simama, simama. Unaenda hapi, simama hapo bro. Kama unakimbia, yes. Buda, acha. Lenda pesa ya Azimio. Unajua umeshindwa. Big shout out to Dennis Keton. Alafu Gatekeepers TV channel. Make sure you subscribe. Let's hit the subscribe button down there. Kabisa. So guys, make sure you subscribe. Khaligraph Jones, I endorse this channel. Respect. We'll be right back.